kwezi ongalizwa tukufu FS Bukofen andika home sta mlinga mlonga harimwe malo matukufu hanu adutsa sama modi yonga sibanura nzilu busa hand busa bidi shahaita lafuza ko ahita lafuza connection kaya o connection yombi swaf o kaya chindinga draw timizo mpango hatu shakaya chokai kupe hakara nzibo Ventura randivo Ventura mlikanemia de okanado karmo pango hatu ale unu gasi banu sha haiti la fuza connection abange ndo bua o samano riho connection amjo kana randi lazima za tuanyume ni za he analytic o kasinya nguze chida zabo za ukingia mipango yinu shanga ndo sana ri Ridomlikani hambabi hambabi. Abange waangalizi wa tukufu wa Facebook FM wanikanga mlunga wa harma ya radio kazi na na radio ya RTS ya Dembeni. Wanikanga mlunga wa harma ze siti mbali na mbalika ya o. Zo ujifunga tana nasi. Handani ngarjo humtosani haje manruvu. Lumbano kana riparisa na ula wakate kamala anda sumoreshiani. Umpango hatuka ya o suhumlikani. Eza zuhanda zibi. Hunu masiwani kaya o mono ze madai timbi ra zile heyao o shahara hare janji haruma ze madeka yao ri rizihansi yao garjo biri li ambaru mvahusu okosu kwa leunu titehe kabisa titehe holiho tiono wanwa kumaritele ko mwaka ura horiho mlajao epasu ze kaunde yaifanishiha shamaski ni hari ea jomu alo kalajo mwisu kauladi mwana kumaritele komu Warebeko timlajao hezi azipondo maana azitara maleda wala tungezale huko mu telecom watuba ile shirika lila chana muhimi banga mjo ha ikalam ka ura horigo ba maulunga mjo ruha matozi na maulu mdatiri pare mdatiri pare ngara mbono nono no rosa ku mu telecom maulu mdatiri pare arambia ukana ha bobeidi chehanare samiza bobeidi a a hakana Mlajao za juhudi azifanya yabo. Zihazima zitanziani. Beki hapunguze mishahara. Beki. Chao mweha sovele shirika leo inu. Gani na shirika. Mjwe mdu wakade mdu maka uja mumbre horigo. Aa. Ele maudu. Na muhime mjwe mzine ngoma. Ijuka ure mwane waziri. Wahele bankanga. Sheihani. Yalo direktori yuko. Hawkanga mjwe ila itangu. Nga mjwe ila itangu. Changa mjwe ili haramwele suwa leo haramwema katia jao. Na hane janji haramweze madeza hatu. Na thimani biri li mbaba harma ya mudiri jimla waho ni korsh wana miruat. Na tenali suala muhimu ala thimuri biri liye rishukurie ze juhudi abdu miruadi ya zifanya ngoligo wandu wa wahi wahisa tuamaya hento hode. Ngarajoka ane mkomora harma mafumvu mengo shedana shenda Ya konsumasyo ya hae de njeo. Rikana mudamanu watikuza waza. Ya njeo yi wahi. Yendo hibu harmaze maki wahi hibu. Sama nurizamba o. Heze hazima za tuanziani. Nemudiri jimla waheo niko. Rigono wa jameli ya ntohole. Na ngamisha wa nune mfumne. Ngabujo jameli ya ntohole kaya o. Ija ito wako mora harma. Eze tabu zi warema. Abange wande madirektori waka ubidi. Harmana shirika daula. Waduka ya o. Madirektori wadoka na hamu heni wakati wadoka muhima wane madirektori wanzi wao wakati walopoto suzamba batu jole wana hii leo waza fanishi hao wakumori waona hao kana ayetuwele ando katabu wanurizamba hao yemelisa njia nga wanendo meli mjumabanu cha kule nazalie katuta hawa nduwa warengeza wa mashirika rigoneza hura mlajao Ze reformu ya zitanziani. Chabande ware nguwa mbikaya au hata nguza telekomunikasyo, nguza telekomu katuzi juwa. Na mlajao na seten teknisye ya mtowa. Mwamba hudu miruadi. Kapujenda ware nguwa mdu hata. Utojo mangabinda hapa ni kwenye shirika hilo. Na nguwa onao ya ukana. Ze juu ni za tuanziani ya mwili jimla hoi. Gizu zoro makoti. Gizu za ushukuriwa ukana. Ahari warushi kula jujenjeziwa. Ube hili. Jana mweza kambi, ilitoza ama.
leo wazifanishao njema lazima rishukurie ze juhudi zaimudi jimla waoni kor yazi tanzian omva uswe kaukana ekare do mbra tabu ya tsuhode afikiria ma ni jopa atalipatane ekare mbaba wakalitsi nyamaka itsi umfika itsi rawatsuhole kaitsi yo ajali nziro yo ajali nziro na karokana e ajali ya mkomori tsuhode na mkomori denjeo denjeo mkomori katsazi jokanga bo democracy ekenje ungiyo abo bai chakenje ukaiti yo ajali mubina yatoka inje motsituma nange lazima rishukure ukana rambo kabane fumne ngabuta media tsuhole ngabuta media tsuhole yo be ni ko shukuro directory bano kana zikangizwa mbika kaiti tsutamba kanga botabu ya tsuhole leo bo zilonjema lazima rizambe cha ngarijo kujele su ala rama katia jao char kandari biri liembavi onva usole su ala la hemdiri jimla wao ni kor bana abdu mirwadi he voya kanen tsuhole bana mfumne ngeli ndo media size judi amanda zinu na madirektor amanda wanu wande madirektor rona bezwe na wonti ju madirektor ma bildizer kaya ngwa to tende warengeze ezi azma zai mara ya wazanza omna tripanta zimtiti cha mongo ni maze madai kaya o ngatoka uzinda media banu leo yinu ngarjo handi somba husuo ngarjo handi somba husuo le suala le halikia nao nezajir harma umji wa kombani ya washili ye juma rakaniyo rambe jaya amada shamfi harika mdo watu wenguo mruka anti zinizora kauza mba ukana raisi azali ha raisi azali owandwa warenga wanikaze ndo wana harma mabavu bali no mruka abu ndaba otwa siasa ndaba kwa jakana wandu so wandu wanu harima mabango ya siasa makati yanu tazinu toko maskini matena kama msikinio hokana wala mtukufu jaha madashafi kodi yao na mdumdu wazi kachamona waka wala jaya wa depite waka wala jaya kaya kafu mbulu harima le bafu la washili washili kaurindi indra walandu bahanu ya hundia mono mshashele nana baundi wa mashababi ha habo muharuma bayatu muharuma ya himi habuti tamoti ufa habuti zamba haibo ha cha wale bati dalinu wanu hari harima zitula kitangazaji jai kwa boka na walu wanu wala walale maula na sharifu de ya wapua wakaurema ema hiyo ebanu kwa balila washidi humjini hanu bojai kutina wandu wahureme ya koti changa po maula na sharifu mitiku dia washidi da ujo uja apange wandu kwa balila ure horivo eka mdu watu wengu yukanti na mdu wa siasa wa kweli do kubali haelewe mesaji ya bekwa she mesaji jai wabeswa juuzi kwa bani ila ito kabladi munike msomo ila itoka uladi muyunike msomo ha uyendewe ukana lebavu kutindilo walebavu la washiri dimani hilo uloni lo wakati unu karja harma siasa harma wano wa shangiria wazali yo haba maulina sharif awanu kwa jomba ukana ha ubeidi kwa ha mtusifu maulana shanga mamboeze kwedi na mamboe realite politik ukana harma siasa ye mjomba ulo harima lebavu hilo beke rondo zamba nyusu nyupa suwezi fuba cha izo ndeze kweli ha izo ndeze kweli cha jaezo izo waone wanazi jana wala wazungu so mju wa kwambani wajewo da honiju hako urohele muharuma ujo hime na muharuma masikini ha masikini bo mtuhe leo kana siasa timoroni chana zimpareni umarende ya mawaziri wa moroni maturukwe mabavu ya hanyu lewo ali waziri
Dekajwa moroni azungulara mumjwa moroni hafane bazara joda honi walau jumwensa le komuma bamugwe subutada bokana ha banu mi waziri baga mina costume mfukare na mina costume oh amejitafuna badi waziri ti costume banu mru wa siasa ti karavati mru wa siasa dekanga na costume zinji sha mru wa siasa do luhar mele bavula hahe do maîtriser le bavula hahe wode mru wa siasa wa kweli. Ha? Wode mbu wa siasa wa kweli. Ha? Chalewe inu, tsawe mjini anu kwa mbani. Kutashida hunda wandu wa hili, juma, jana juma. Ha? Chawa juhe wa anu, waneno selekti leo. Wendo wako ufala konferansi. Mwambe ukana, ariwala, uramisha sheli. Zibari masuda kwa mbani mafane konferansi kwa kweli. Zibari masuda kwa mbani lawashini mafane konferansi. Haukawa tuto wala, kwa leja moroni, wajafanya madamano moroni shawa yafanya kwamba la washili wendo wa jairi mono haru hano mharu maskini mdumdu hazi yodo paro naibu bahika mbwa tuhengu yu kansi cha engo no kwamba la washili waonezwa zila kujwambe washili dimani kamili ha kujwambe washili dimani kamili na mkera adhi nwa nwa siyasa ha na mkera adhi nwa siyasa mielewe. Na unu tuka ngarte zao sheri mundu. Haa, inde realite, zinde za jiri. Mumono za jiri, minja kahula. Haa, minja kahula. Sharka zara mbe mtukufu bana jama la shanfi. Njaba weti lidori politiki. Hawkana uvoto wa depite haramale bavu hilo. Shaheza jane za leo, lathimu uyelewe. Lathimu uyelewe. Shahezi nurizambe mhuwa henda ula ukana. Badiba nurege magawa. Badiba anu. Na isazali kuna hunda nongwe kati lazimu. Hakana wandu wajoka na harme mijinu wafane siyasa. Huwarende wandu tihindu. Hukubali wandu ikaya o. Hate mijini hao kwa lushina hunda nukumiwa wavoti. Ika hundu wandu watineza harme siyasa. Sheza jiri jana juma. Ika uladhimu zihwenese. Ika uladhimu zihwenese. Ukana aa. Na nemanza bari. Wakamija ya madashanfi. Na kana bavula kamili. Na kana mji wa kamili. Zabaru mji unwa nikaushia. Zabare siyasa nikaushia. Izuela dhimuye leo. Ucha utujuhu mbambo kana. Harima ura na sharifu. Na hajwenda do panga mcheshelo. Uja urahoriku. Watuka huwe ntikudi. Shahio kwa mbana. Wamba hu eshuwe. Wamba hu eshuwe. Politikma. Hu eshuwe. Hataka mbolo kana mtahani. Mtamulu. Ha? Ngena wanruwe jii, harumwe wa shiri rahana wa ulo waziri. Rahana lo waziri. Hakwe mburi wana mwona tumharuma, jahimo bozi ya hime. Haa. Haa. Narujo huja harumwe lesu ala harumwe makati ya jao. Sarka nari vira meka jaya ama dasha filadimu uye leo kana. Wanutuka narupo usheo. Wanutuka naruwe ngao. Narute labahisha uye leo kana. Haa. Badensi ya sawaitende ya. Lazimu ureje wali wangale mjomba ulo harumane bafuilo leo. Ha? Lazimu ureje wali wangale mjomba ulo harumane bafuilo leo. Uyelewe. Shamu kiti mafitina mdekare siyasa inji hanu. Mafitina na umanisa na ambo kawala katidasi. Ulele ya franzila. Ye kutofanya. Ha? Ye kutofanya wakano wa ahu wa jawala wafanya malema no kontro ya wala. Shawaju wende wakenti lo selecti. Ha? Ha wala ucheshele. Mbizo mketele selekti nize karavati. Kama wende kwa mbala wa shili. Wala kwa datataya. Wazungusu mjua kwa mbala wa shili. Wajobo hako. Ha? Wajobo hako. Wajawaka ujua fanya madabanobo hako. Mime katika ndawe. Jukati juso mwono tamba aa. Mzo narema leo. Na ilo wakumoro kwa mamba. Mdware mwandaha maji. Ila mwandaha maji. Ina lazimu mrejei, mwenye makenti mfikiri, mangaloka na ashee, ye politiki ketu marshe. Ashee, wanleba afukaliti, chana mjone mafitina, olioka ukenti urepare. Ye erori wafanya, wangaloka na ashee, panuhu kwa mbani. Yeba maulisiku ngotoka ukaje, yeba mtambulu ngotoka ukaje, yeba edimani ngotoka ukaje, yeba shobo ngotoka ukaje, wakorabu mjini hani. Ha? Shanga mjuhona mafitina na ukalizi na ndrabo na mswalata. Ha?
Abangetz kana libiri limbabi. Na bem tukufu bana jaya hamada shanfi ya ukana kauladimu. Ikamru atuhe nguo kisiasa. Mru kanti. Ikamru hauno jazila. Mru juso mwono. Haangalaba hanu mruaji. Bema jikati mangu. Ila inkabu nziro. Wakaunesu harme politik. Wakaunesi wayo. Harme mju wa kwamele wa shirijani. Ha? Sha? Harize mide zite sawa. Narujo uja harme nesu alelo harme ima katia jawa. Haunji harme ze madaza hatu. Nga mjua nisambabe mwa husu o. Omonano matanga zwa fanywa leo. Ne erdesi. Hawkana. Wala luwanazi kombe. Wabila uri. Wamuni baraka seli swadiki. Zilande zikombe za zari za mwenye baraka seli swadiki. Yalande maliyoti na ya mwenye baraka seli swadiki. Haa. Wala. Walande ani. Zilande ze pilie za mwenye baraka seli swadiki za kaurongwa leo. Sha. Mwenye baraka seli swadiki na bahatimbi. Haa. Kamungu fano kamungu kano wanzani. Kamungu kano wanwa siyasa. Mbati fana jamu ni baraka seli swali. Ye wala mwono. Wala waka RDS ya jaye ya fana konferansi leo. Na jawadi. Kao jawadi wende ya kamenduru watu wa mwini baraka seli swali. Amontu vumba jaye. Wajama fana konferansi ya bili tena. Ne maliyoti na wa mwini baraka seli swali. Wora ulu na depito muri na. Na waletengu la Muhammad Sule na komisera wa hema limzamani. Na mlide tena. Awe mana mato konferansi maula wakama uli dimashi. Na shana mtu alinefu mraru. Na mdofa na konferansi ya raru tena. Ya owa nguwa mnjiba na kaseli swali. Ani walanga wo RDC Vint. Nga wo RDC Bus. Na RDC Beni. Awe nga mdo uline RDC Beni. Nde uline fane konferansi ya fumraru. Shana rinjia harmo mbani wa siasa. Eskize nongo umuri nwanane wa zamba. Gizo haki au kaziti haki. Yaonde masuala wa mduwajuzi sawakana, harma jitu la kitangazaji, rulo nilo, gemkini hauka anabalazila umuri waka hamba, wakawa hadisi yona mnibaraka wa seri swalihi, kabli ya ujafane konferansi, kabli ya haujumbe wa haini wa Afrika ni wejaja, wakubalia na ukane upozisu ya hao, nguwajua enda harma mahadisi, haukana zinu rizamba, rizamba harma ya Facebook FM inu, nga sina mahamine na mina blablabla hasana ukana, wanduwa siyasa ya mafana siyasa komori. Wanuma kazi liyo. Ziori zamba. Nasina mahamiraru. E bandingyo ya yao. Masina mwane mangalie. Shana ndo ni amino kana. Bwana Abdullah Abdul Hasani. Kwali wala mkizimbeli. Kwali wala jini bahari. Hawkana mkizimbeli wa siyasa. Ndiyo ufiki ili zidoka huja. Nandizo. Abdullah kauzambane zijiri yoleo. Na mwanao. Wanuwa siyasa. Na mwime mwane, wanu kairi wanu, wabale o, shala mwime mwane wana 2023. Na huko atinashua, hakana tizamba ukana, miuzi rejeza, kamu ishiye mafana siya samba ukana, azali, karna humtowa hakudeta. Azali, karna humtowa hamandamanu. Azali, karna humtowa hafoti. Ega mjokwa humtowa na mnaje. Yola dimu hena mru ya ilewe, makati ya ilewe. Wawu zamba. Yenga mjoka mtu wana maje. Si voti. Si mandamano. Si kudeta. Si. Adaza ni kana uruwa konferansi de presi. Yose imposiblu. Hawkana horenga yezi. Wahanzi ya mbili. Horenga yezi. Ngo ilengo. Haruma masanduku ya voti. Ahungo ilengo. Haruma kudeta. Awenzi mayama ngo ilengo haruma sulevma. Yode namna horenga yezi. Kujaporo cha mbwana nga yezi ya ufana conference de presse. Donc, hizo, wanu umuri wamba wo, unesawakana, mwenye baraka, ne watrahise. Hakana hizo wafiki, ya na ukarangu wano ya hambe, harumaye na yunu afrikeni, hizo, tibizo mwenye baraka ya rohabala ya hamba. Hizo, tibizo mwenye baraka ya rohabala ya hamba. He, wanu wa unesawakana, nguendewa harumaye mahadisi, haukana aari yeko uzi hamia ya uzi kotengweni. Sha, mkumuraka ambate na ukana, aari yare mambili, hawenze, izo nizo umuri, na raulu,
Na mhamadi shule watukufu ni waste hiyo watuelewa. Waelewe moja, be moja kwa elewa. Onunga si harma izungu uzungu za siasa. Nga si harma izungu uzungu zuba nga chungo zini swati maraia. Maraia kwa tuelewa kwa wanu wa siasa wanu. Ha? Wanu wa siasa wanu. Wanu sawa. Namnisami ili kalima. Ha? Wanu sawa. Nima vuramsi. Mbu vurapa size manana. Havurapa size manana. Havurapa size manana. Hata wana mahaba wakanema vuramsi. Su wala kawa jaharabu mkuonga ni sao. Bahimu rengani ke manana. Harengani kawala rengani. Bahimu wana mafana siasa. Leombu kaopoza. Chambu fanya namna. Sele maudu. Ikaende arme puvari. Ha? Ya jenga de ulaka arme puvari. Ha? Nika mdoe shele kalima lehema fana siasa. Bala. Amtu renga fana. Ula kiki ministri. Chama akati kiki ministri. Bale mala kiki ya kafunga wanu na baka waziri. Chama akati. Ani. Wadu aluma fana siasa. She hasaramba. Hasaranda si maranya. Hasaranda si maranya. Rifao hanzaya. Rifao hahudu. Rifao watu la pitali. Watu pare. Nende hasara. Ihunda we maranya ndiyo. Hasaranda inu. Bana babo brasan. Yarega mahamisa nupirizo. Nangamu nao. Ye mafana siasa yu wafanyao. Nangamu nao. Nangamu nao. Nangamu nao. Ha? Siasa. Si uzamba. Ifu na basi jusu. Ha? Opposition, yifu ni wakati ula, waka opposition, shaba hainu, inu kosa Swiss. Wala hasara, wano tuwamana na wanrubu ule, hasibabu siyasa, na maudu wanru wanu, wadopa rihana. Hewanu, ni wakumori kamjarenga ngibra, eza humedi msaidie. Kamjarenga msomo, ula msomo muhu wakaradhimu mrenge, harume siyasa. Donc, la rengeur de la suala, la umuri, izo hamba leo, wamba ukana, wawo mwaonda harma ye mahadisi. Mwaonda harma ye mahadisi, wani wapoza ze kondisyon za lahim. Ehe, mwaonde janibu ya opposition, wamba ukana, wawo kwa tuta harma ye mahadisi, bako watuku balukana isazali, yene raisi wa hedawula. Wano ina wano kwa ehaki owo ni wahao. Narudilawe deklarasyon mwini baraka sedi swadi. Ya juka uja yafane. Chale tura mwini kansimano. Eka iri wangu. Wajideklare leo. Waende na kabula. Au kairi maudu. Wakana kabati namna. Nga mzambono nondo wangu. Inu tarahi nge jure jay maudu. Nga mzambono wangu. Wanunga wabangu ndi mafanasia sala uinu. Wadu dano opposition. Wajuhanza wende harme deba politiki. Harme asizi. Ay harme dialogu. Changwa wakana kwa tuhenda. Ili wabaki neyengu wa mboka na sisi. La siri defande o 2021. La siri wani o 2021. Ili waunde. Ye elektora nzuwani. Hati anuwasuri 2023. Waje wa mbeukana. Badika batishwa. Wanuhoto wazali. Nuhenda harumeze voti zinu. Ili waje wa ganye elektora nzuwani. Wawo ni wa siyasa. Wawo ni wa siyasa. Wawo ni wakati unu. Kwa nengarono baundi ya wanubala. Karono bang, kwa nao subutu wambe ukana. Kwa nao kama kandida 2020 kataba haini. Kwa nao zamba. Wajwaba, ilo suala la udunga. Ngarjua ujibu wakati huo. Kwa nao subutu wajibu ilo suala ilo wama haini. Wajwaba ngarjua ujibu wakati huo. Haukana, mwaona zire vuza hao. Mwra siyasa, yekaru kwa uso ulime. Hali siyasa. Na mjua uona, eba kairi wanumuri. Wahenda. Na kabula wenda arme tabu ya negosiasyon hakana minga mwele ukana kamu njibaraka hendo kapte mpwa sizwe katinda inu amumu njibaraka mwele ya juhuna na msheshele she ye asizi ya hahi asizi ya mnibaraka da wangu wande madiwetra mnibaraka zinde ze mfuka rahanda za mnibaraka sediswali njamba kamuno jawa nguwa nwa jawa rongowa sha zinde ze mfuka rahanda za mnibaraka sediswali donk Ribakiri lini ya ukana. Yinu mba yohea. Da ilo wakomo roka hamba ukana. Tamatilo bowenza manu. Sha owandu.
Oandwazini soe mba huma perempeza inu. Badindo wakumari watiti. Badine diaspora. Wahono siho wa manona wangu. Mba sujoka ujo urejei wangu. Mba sujoka uja maziwani kasi wani mzadzahe. Mba sujoka uja mashuhulini. Hawanili ya wangu wa siyasa. Na maudu wa siyasa wangu. Mba do utanga nyaba wangu wa zima. Na mwime mwone. 2023 na mkutuka kandida. Na mwishu ya tusukuru wajo hamba. Na mwishu ya mwishu. Badi kabati ya utuwa nzi ya utuwa zani. Na rada mweze votira mtuowe. Alafu. Mwudu wa tse. Wadwa siyasa wano. Wadu ni majurnalisti. Wadu si majurnalisti si hini. Ibanu harima si majurnalisti mduo nao. Mparona journalisti harumwezi. Mparona journalisti haka waziri. Mparona journalisti haka direktori. Badina nyi wani. Wadu ni majurnalisti la dimu msaidiye. Aha. Unanyo. Na mkihashiri mwelewe. Wadu sika mdapu wadu wana harima harima wadu wa tipi ya mtoka naezi. Panura ulu utoka na duani. Panuni wanu mlo wanu pia mfane siyasa inu. Wanu mto kama anu mbiri lanu. Ranyi mlo opoza ni mlo harmaezi. Wawa shashi, wawa mzima, wawa hili. Wanu na nyi. Kabati, wanu kabati za badili. Panini mlo dani opozisyon. Nina ima toka wala juzi wanu mbrani horigo. Wanu aza lulu harmaezi leo. Wena toka dani opozisyon jana. Enyi mkumarika la mhaka hashiri. Awora haa. Abunga wabluswe furaka jarongowa. Abunga wakamariza manu raka jarongowa. Ha? Abunga waze mtara maisha raka jarongowa. Ha? Na leturamu mlo nilo la wakana. Harima yedeba politiki niwe inu. Wanzuani kutu wawana. Wanzuani kutu wawana. Manu kanza wangali harima siyasa inu. Ile manganulo. Wanu wangazija. Ha? Wanu wangazija lualu harima. Lualu harima ye. Ye deba politiki inu. Shale lider anjwane kutuwa wana harma ye sen politiki. Ongwe mwali watu kona fazu hili. Hajaba anwa hameza hae. Shale wanu wangazija. Habona mide mwone. Namhime mwone kamjo wona maudu. Kamjo rama baba kwa wangazija tena wajo ujuha. Wabengarenda wa harma ye umkonti wa habidi. Wabange, chikanza ntike mle wakana koneksiongi yombi. Nafunga mna madazi jina kanda nzibirili yevano. Sha he tabi ya koneksiongi loni yu wakana ngatungo mwona mange ngebegeo haku. Sha sikanda nabe wakana ye bale suala kereja makati wanuwa kenti watolele suala linu la kweli. Haka mimi nga mambukana 2023 nga bo shorengwa. 2023 nga bo shorenga. Ewe. Wakumoringa siwa nga chukosu kusu wabanu harma mbahu wabanu. Wakumoringa siwa anu. Wanashwa hatu kwa uyo watu kwa anosiga. Malapizo. Mdeziwa. Olangejao. Ola hula mdesha wedi. Ubaida hula. Cha waladimu wakentua wakabiliza kweli kwa na uzamba. Dok, na mfikiri, bele su ala linunga mzamba unrokana, wanu wabu kwa tuwe larme dialogu leo, na mmemje mwone 2023. Banga wazola hiya, na ushukuria wakana tundu habari wakana, swabahu, nane mwana mshu watu bishara, wanurizamba o, waisa wareje harmansi ya Faransa, abonge, shanga mjo jarmone su alela wakana, connexion vraiment ngiyombi le bana kata squa lo kata ta jimbo chat kana ni birile mbabe aramaze madda hizo shanga mzambo kana ye tare hindu hakim ye tare hindu ngeto hukumu rwalo na haki rwatso na haki shanga mzambo tena kana ye ba kodi ye deba politiki ni liyo yinu ya opposition liyo akami kaloza mboka ba opposition hatu yinu. Inusa wanenyu African. Kefungua. Ha? Sha. Ye opposition hatu. Netukanta na conference de presse. Abwe tunina conference. Wallahi bila ita wallahi. Ye kae Bank Mondiali.
Ah oui, il y a les Nations Unies. Hein? Et les Nations Unies. Je vais faire une évaluation armée. Ma conférence de presse. Je vais faire une conférence de presse. Toi, ta conférence de presse, c'est hein? Les hommes, sur finalité, zéro. Ebanu, ebanu. Non, kuna wana ma politisi wa mbezinu. Kuna haba hizo. Kuna haba hizo. Tindi wa jongia. Tindi wa jongia. Sha. Amdo ta samango diho. Kumotele kumwari timizi. Anertiki wari kazakifu. Amange mipango ya watu. Wanama katika toka wadofa na mezimini na mezimiraro. Ngeri jari njia harumwa mipango inu. Haukana kaziti nyangu. Kaziti nyangu, kaziti nyangu. He tabu ya koneksyo hili yuwa kanaba hainu. Koneksyo wakauti ya zuhizira rufane mwezi. Deja mungu tiyo zuhizili. Kyo titi mizi hama mfumo. Kwa juhabati uzadunga yao. Hata mpaka na yao. Eka iso katirungu wana inga mtao samaha. Sha. Kalane sheleze ukana. Etarehi ndu hakim. Mimi. Nga wanduke yao. Baby. Haa. Minja paro la piza mdu. Japarole ya mdu. Neka mdu katundunga. Au kamdu. Mbina dadunge hunduaji. Wakana mimi sila paro la piza mdu. Mimi sina parole ya mrokana si amini hazinu katika nani fanya mbavu le beshelea rieshele zizi mafanya siasa ukana ashe hewe angari mtunda oni angasi na panza ba angari mbunga oni angari shia oze ze sorti mediatiki za hanu angari mbunga oni wala opposition jana mboka na karunanda mwa mahadisi ekeni wa afrikeni kwa jaja karuna wanda jau abanu karunanda ani mba huu mapere mpeta natulu abanu hata mpaka ndabo jama pia salamu asantum wa ilalika marahaba menji.